Hizi ndo peni na daftari tulizojichagulia sisi bwana. Naambiwa Mungu ana makusudi yake bwana. Ametunyima elimu ya darasani, ametupa maarifa ya kufanya kazi. Na kama angeweka wote tuwe wasomi, hizi kazi sio angefanya na. Nakata frame kwa ajili ya madirisha ya kioo yenye grill ndani kwa ndani. Moja. Vipi? Ulijaza daisha? Inaisi moja. Sisi tabaki nusu, sijui ngoja nifanye nitakavyoishi. Na tabaki moja.